Kwa hiyo tunapozungumzia watu leaders ni example ya watu kama hawa. I'm not saying that these were perfect men and women, but at least they have shown beyond reasonable doubt that there was leadership in them. Leo tunawasoma, and it is very difficult to erase these people from history. Wewe tukawafuta, why? Kwa sababu wameonesha kwamba mwanadamu anaweza akamuongoza vizuri mwanadamu mwenzake. When you look at the life of Nelson Mandela, he was a man of integrity. You cannot doubt his integrity. He was willing to go to jail 27 years of his life. Not because he was a thief, not because he was a bad guy, lakini kwa sababu anataka kuwatumikia raia zake wa South Africa, akawa willing kwenda gerezani kusaidia maskini na watu ambao wanaonewa. That is integrity. Huo ni uongozi. Mtu kama kina Julius Nyerere, walikuwa wangeweza kujilimbikisia mali, wangeweza kuwa na majumba kando kando ya bahari, wakawa na magorofa ama wakamiliki migodi, wakakruzi mchini na Mercedes Benz. Sawa sawa, nampaje, lakini unaambiwa Nyerere hakuendesha gari yake mwenyewe. Nyerere anarudi kwenye serikali ya kijiji, anaenda kumuomba mwenyekiti wa kijiji shamba alime. Eti anamwambia, bwana, mimi nilikuwa naomba shamba nilime hapa kijijini, rais wa nchi. Alafu eti mwenyekiti wa kijiji anasema, sawa, nitakupa hili eneo, utalima hili eneo. Kuna wakati pia Julius Nyerere anaandika barua kwa mwalimu mkuu kwamba anaomba watoto wake wavumiliwe, akipata ada atapeleka kuwalipia watoto wake ada. Rais wa nchi anajifanya kama maskini, kumbe sio maskini, ili nchi yake iwe matajiri. Alikuwa anaweka ethos, alikuwa anaweka misingi ambayo watu wanaweza wakaifuata. Anajifanya kama hamnazo, anaondoka Ikulu, anaenda kukaa kwenye kajumba chake kadogo Msasani, kana kwamba yeye ni mtu maskini, kana kwamba yeye ni mtu duni. Lakini si mtu duni. Kwa sababu gani? Alikuwa anaweka misingi. Kuna kipindi serikali ya mashauri ya Dar es Salaam ilikuwa inataka iondoe ile sanamu ya Singo ya yule askari aliyokamata bunduki, alafu waibandike sanamu yake pale. Lakini Julius Nyerere akasema, mimi naona katika nchi ya demokrasia kuwekaweka masanamu haya mengi, sasa mimi nikiondoka mweke tena na sanamu nyingine, mweke tena na sanamu nyingine. Akasema sanamu zikiwa nyingi zitapoteza uhalisia wake, mimi naona muache. Sanamu yake ikaachwa kuwekwa. Mwaka 1962 alikwenda Toronto, Canada, wakamtumikia shahada ya udaktari wa heshima ambayo ingemfaa sasa Julius Nyerere aanze kuitwa daktari Julius Nyerere. Sasa amerudi Tanzania, makada wa chama wanaanza kumuita doktor, Dr. Julius Nyerere doktor. Akamwambia, mimi nafikiri ingetosha tu muendelee kuniita mwalimu. Haina maana mniite daktari kwa usomi ambao sikufanyia kazi. Mimi naona muendelee kuniita mwalimu. Angalia, unaweza kuona kwamba he was down to earth. Hakuwa mtu wa kujipiga piga hivi. Hakuwa mtu wa kujimwamba fai. Kwa sababu gani? Alikuwa anajaribu kuweka misingi. He was a man of integrity. When we are talking about leadership in African perspective, there's so much to learn from these great men and women. Sawa sawa, mtu kama Wangari Maathai, kwa sababu ya commitment yake, anafukuzwa na mume wake, anapelekwa polisi, wanaingia kwenye divorce. Si kwa sababu ni mwanamke mbaya, lakini kwa sababu ya commitment. She was a committed fellow. Na mama huyu ndio alikuwa mwanamke wa kwanza mweusi kupewa tuzo ya Nobel. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya harakati zake za kutunza mazingira. Huyu mama amepanda miti mingi sana kuliko watu wengine wowote hapa Afrika Mashariki na Kati na Afrika, kupitia movement yake ya Green Belt movement. She was a woman of integrity. Alikuwa yuko radhi mambo yake yaende vibaya, lakini a preserve Kenya, a preserve East Africa, a preserve Africa for the next generation of leaders. Aliona kwamba jangwa lile la Sahara lilimtia mashaka.
akaona mbona linashuka chini huku. Ina maana siku za usoni watoto wetu hawatakuja kuona mito inachuruzisha maji. Hawataona maziwa. Hawataogelea kama sisi tulivyoogelea. Kwa sababu anasemaje, alipokwenda kijijini kwao, akaangalia mazingira sehemu ambayo alikuwa anaogelea wakati mdogo, akakuta ile sehemu imekauka. Ikamtia wasiwasi. Ikamtia wasiwasi akasema, "Oh, miaka 20, miaka 30 ijayo, pengine hata huu uoto mdogo uliobaki utakuwa umeondoshwa." Kwa sababu gani? Ya nguvu ya fedha. Watu wanakata miti wapate fedha na wanaondoa uhai wao wenyewe. So she was concerned. She was a woman of integrity. Ukizungumzia hata Mahatma Gandhi, he was not a politician, he was not a president, he was not a member of parliament. Hakuwa kwenye serikali yoyote. He was a moral leader. Ni mtu tu fulani mwenye hamasa ambaye baada ya kumchunguza ulimwengu akaona something is not right here. Akatoka alikotoka South Africa, akaenda nyumbani kwao India, akakuta taifa lake linaonewa. Kuna Waingereza ama wazungu wanawanyanyasa wa India walio wengi. The majority are led by the minority. Akasema something is not right here. Ndio maana nasema kwamba leaders initiate. Hakuwa kiongozi wa serikali huyu. Ni mtu tu binafsi kama wewe, uone mambo hayako sawa, unaanza kuhamasisha. Huyu ana elimu kubwa. Ni mwanasheria huyu. Lakini akaanza kuvaa kama maskini. Anavaa sandals, anatembea na fimbo. Alisoma sana kitabu cha Injili. Akakutana na mafundisho ya Yesu Kristo. Sermon on the Mount. Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 6 na Mathayo sura ya 7. Akasema, akawaambia wale wa Kristo wa India, "I love your Christ. I don't like your Christians. Because your Christians are so unlike your Christ." Yes, wenu mmempenda kwa kweli. Nani anapofundisha? Alishangaa kuona kwamba Yesu anafundisha. Mtu akikupiga shavu la huku, mgeuzie na la huku. Turning the other cheek. Akashangaa Yesu anasema kwamba love your enemy. Mpende adui yako. Mtu anakuumiza alafu unampenda. It was a revolution of love. And he was very much inspired by that. Kupitia hiyo, akaanzisha movement yake. Inaitwa non-violence movement. The revolution of love. Yani kwamba hawa wakoloni wanatupiga, sisi hatuwapigi. Hawa wakoloni wanatutukana, sisi hatuwatukani. Wanaanza kumarch. Peaceful marching. Alafu anatembea na sandozi kama mtu maskini. Lakini si mtu maskini. Anatembea na fimbo kama kabwela kwa madongo kuinama, lakini si mtu kabwela. Kwa sababu gani? Ameshagundua kwamba there is power in love. Anasema Martin Luther King Jr. alishawahi naye kusema kwamba darkness cannot drive out darkness, but light can. Hatred cannot drive out hatred, but love can. Kwa hiyo unaona kwamba huyu hapa Mahatma Gandhi alimuhamasisha Martin Luther King Jr. Na Martin Luther King Jr. kule Amerika katika kuwatetea wenzake weusi, akaja na movement inaitwa Civil Rights Movement. Na yenyewe idea yake ni ile ile, the power of love. Kwamba mpende adui yako kama unavyompenda. Wana march, peaceful march. And because of Martin Luther King Jr., America is not the same. America is not the same. Hata ujio wa Barack Obama ni maono makubwa ya huyu bwana. Kwa huyu alihamasishwa na huyu. These were men of integrity. They were not angels. But they tried their level best to serve their fellow countrymen and countrywomen. And today we are celebrating them. Ndio hawa tunawafurahia. Na hauwezi ukawafuta katika historia. Wewe unaweza ukafa ukasauliwa kesho. Lakini hawa hawezi kusauliwa. Walikusha kutembea juu kabisa ya vilele vya mlima. Kama huyu Martin Luther King Jr. anasema siku moja kabla ya kufa. Yaani anasema leo, alafu kesho yake anauawa. Yaani maneno aliyosema kwamba I am on the mountain top. My eyes have seen the glory of the coming of the Lord. I have seen the promised land. Anawaambia watu kwamba I may not go there with you.
mimi yamkini nisiende pamoja nani huko, lakini ninyi mtaenda. Alafu wakati mwingine anawaambia I have a dream. Sawa sawa, I have a dream kwamba siku moja mtoto mweusi na mtoto mweupe watakaa katika meza ya brotherhood na watapata chakula. Siku moja mtoto wa mtumwa na mtoto wa slave master watakaa pamoja, watashikana mikono, wanasema I have a dream. Hawa watu walishapanda katika vilele vya juu sana vya mlima, hauwezi kuwafuta katika historia. Huyu mama anaitwa Mama Teresa wa Calcutta. Siku moja alikuwa ni mwalimu wa jiografia tu, anafundisha jiografia darasani, akaona baadhi ya mambo hayafanyiki. Siku moja pia akiwa kwenye kasri la masista, akaona mambo hayako sawa na maskini wa maskini. Yeye anazungumzia hiyo kama core within a core. Tayari alikuwa ni sista, tayari alikuwa ni mother, lakini ndani ya huo usista akapokea wito mwingine, anasema a core within a core. Akasema I have been called to serve the poorest of the poor. Sasa anawashirikisha viongozi kwamba mimi nafikiri sasa nataka nikatumikie maskini. Kulikuwa kuna ushindani hapa na pale kutokueleweka, lakini to cut the long story short, huyu mama alienda kutumikia maskini wa maskini. And we cannot, the world can never forget Mother Teresa of Calcutta. Miaka itaenda, miaka itarudi, lakini huyu mwanamama ataendelea kushaji. Na siku moja anashangaa sana, anahutubia wasomi wa chuo kikuu machachari ulimwenguni, the most prestigious university in the whole world, the Harvard University. Huyu mama amesimama mbele ya wanazuoni vidakidaki, ni kamama kadogo tu, hakana misuli kama ya Arnold Schwarzenegger, lakini wanakaogopa. Sawa sawa, siku moja Indira Gandhi, sawa sawa, nilishangaa. Indira Gandhi alikuwa ni prime minister wa taifa la India, ana serikali ni kama amiri jeshi mkuu, uongozi wa nchi namtambua, lakini kuna siku anamkabidhi huyu mwanamama cheti cha kumshukuru. Yule mama anadondosha machozi, rais wa nchi anadondosha machozi, anamuogopa mama tu ambaye hana misuli, hana jeshi. Unaona, the power of morality, the power of integrity. Kuna watu ambao wameitikisa dunia kama hawa, hawakuwa na majeshi, huyu hakuwa na jeshi wala huyu hakuwa na jeshi, lakini wameitikisa dunia, wameitikisa dunia, and they never has never will never remain the same because of them. The world is better because they live integrity. Naizungumzia ndio hiyo. When we are talking about leadership, tunasema the true measure of leadership is influence. Ni hamasa njema kwa ulimwengu, hamasa ya kumfanya rais wa nchi alie, yani analia, sio kusema analia nini, hajapigwa, analia nini sasa pale, hajapigwa, hajamwagiwa tindikali, analia nini? Analia kwa sababu mtu fulani amejitoa kweli kweli kusaidia kusaidia maskini. So the true measurement of leadership is influence, nothing more and nothing less. Sio lazima ushikilie title ya kuwa mwenyekiti wa kijiji ndio uanze kufanya mambo katika kijiji. Sio lazima uteuliwe kuwa mkuu wa familia ndio uanze kufanya mambo ya kusaidia familia. You can be a leader without title. Sasa unaambiwa, if you are speaking and nobody is listening to you, if you want to measure your influence, if you are speaking and no one is listening to you, if you are leading and no one is following you, then your leadership capacity is low. Your leadership capacity is low. Mimi nakumbuka historia nilisoma kwenye maandiko, habari ya yule bwana anatembea anawaambia watu come and follow me. Alafu wale watu wanaacha kazi zao. Na mmoja alikuwa ni kama mfanyakazi wa TRA, tax collector. He was the chief tax collector, alikuwa lao. Mwingine ni Matayo. Anaenda anamkuta mtu ofisini kwake anafanya kazi kubwa. Anamwambia yule bwana, njoo unifuate. Alafu yule bwana anaacha vitabu vya TRA. Alafu anaanza kumfuata yule bwana. Bwana mwenyewe hana majeshi wala hana pajero, atembea kwa mguu. Lakini kwa sababu ya hamasa isiyoonekana, mtu anaacha vitu anamfuata. Mtiwai kuona wapi? Yaani hujampa mtu pajero, sawa? Haujampa mtu kifani cha kanga,
haujamta mtu bodaboda au hujayawekea kujaweka mafuta kwenye pikipiki ya mtu na unawaambia nifuateni, halafu wanakufuata. Hiyo ndio tunasema influence, a positive influence. Kuna mwingine anamkuta yuko kwenye kampuni ya baba yao ya uvuvi, watoto wa Zebedai, the sons of Zebedee. Anaenda anawakuta, anawaambia kina Petro, come and follow me and I will make you fisher of men. Nifuateni mimi, nitawafanya muwe wavuvi wa watu.